Butu einda kembona zambe etondi mokili. Kwa majina naitwa Chia William ya mini balia katika ziwa Victoria. Nafanyaga trading kwenye boti za utalii hapa Bismark Rocks. Ya na kazi yangu naipenda kwa sababu nimekulia sana ziwani. Yani nimekulia sana maeneo ya ufukweni hizi. Na pia nimeipenda yani nimeipenda kutokana na napenda maji mimi mwenyewe binafsi. Yani maji ndo nayapenda. Mimi mwenyewe binafsi napenda maji sana. Unaona? Na pia nilipenda eneo hii hapa Bismark kufanyia kazi kwa sababu kuna vivutio vingi vya utalii ambayo ni Bismark Lock. Pia Bismark Lock pale kuna historia mwana Malundi, chifu wa Kisukuma, ndio ilinivutia mimi kufanyia eneo hili kazi. Kwa sababu pale kuna mikuki na nyayo zipo. Mwapalele ya pia tende. Kwa hiyo siku nyingine bro, saa.